एक ज़माना था कि मेरा नाम भी मस्तूर था। उस ज़माने में खुदा ने दी थी शोहरत की खबर, जो कि अब पूरी हुई बाद अज़ मरूरे रोज़गार। A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mpendwa mtazamaji wa MTA Africa, na ni matumaini kwa kweli uko kwenye mfuatiliaji wa vipindi wetu, unafuatilia vipindi vyetu hapa kwa hapa. Katika kipindi kilichopita tulielezea kuhusiana na kitabu cha Hadhrat Masih Maud alayhi salam ambacho kinahusu Nurul Haq katika sehemu ya kwanza, na leo pia tunaendelea na mada hii ya Hadhrat Masih Maud alayhi salam ambayo inahusu maktaba ya Masihi aliyeahidiwa, na tunaendelea na hiki kitabu, lakini kitabu hiki tutaelezea sehemu yake ya pili, yani Nurul Haq sehemu ya pili. Kwa hivyo leo vile vile ninao wageni ambao watakaotusaidia pia kuelezea na kuchambua mada hii au kitabu hiki kwa undani, ili tuweze kuelewa nini kilichobebwa katika kitabu hiki. Upande wangu kulia ninaye mwalimu wa Jumuiya Islamu ya Ahmadiyya ambaye anaitwa Muhammad Musa Oponyo Sahib. Karibu sana mwalimu Sahib. Asante sana. Na vile vile pia ninaye mwalimu ambaye pia ni mwalimu wa Jumuiya ya Islamu ya Ahmadiyya ambaye pia anaitwa Abdalla Muhammad Mwareja Sahib. Karibu sana mwalimu Sahib. Asante sana bwana mtangazaji. Asante sana. Na mwalimu Sahib, hiki kitabu ambacho kinahusu Nurul Haq sehemu ya pili, hebu tunaomba utuelezee kwamba kina muktadha gani na kwa nini Hadhrat Masih Maud alayhi salam amekiandika, na kinatuelezeaje kuhusiana na kile, yani kinaendelea vipi katika maelezo yake kuhusiana na kile kitabu kilichopita katika sehemu ya kwanza. Mwalimu Sahib, karibu sana. Asante sana bwana mtangazaji. Kitabu Nurul Haq sehemu yake ya pili kiliandikwa mnamo mwaka 1894, na ulivyotangulia kueleza katika utangulizi wako ni maendelezo ya Nurul Haq sehemu yake ya kwanza. Yule ambaye alifuatilia kile kipindi cha kwanza cha Nurul Haq sehemu ya kwanza atakumbuka kwamba mwisho wake tulizungumzia kuhusu alama za kianga ambazo zilitabiri kuhusu kuja kwa bwana Imam Mahdi alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo katika kitabu hiki tunaeleza kwa upana sana ile bishara kubwa na muhimu katika historia ya Kiislamu ambayo inahusu kufika kwa Imam Mahdi alayhi salatu wasalam. Na bishara hii yenyewe, yule mfuatiliaji wa vipindi vyetu akumbuke kwamba inahusu kupatikana kwa jua na mwezi katika mwezi wa Ramadhani. Kwa kauli ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza kwamba hii ni alama muhimu kabisa ya kimbingu ambayo itaambatana na kufika kwa Imam Mahdi alayhi salatu wasalam. Na alisema bwana Mtume kwamba alama hii itatokea katika wakati maalum, katika siku maalum na mwezi maalum. Alisema kwamba itatokea katika mwezi wa Ramadhani. Lazima itokee katika mwezi wa Ramadhani. Mwezi upatwe katika siku za kwanza za kupatwa kwake, alafu jua lipatwe siku ya katikati ya kupatwa kwake. Na mtazamaji akumbuke kwamba hatusemi tu kwamba, au Mtume hakusema kwamba mwezi na jua vitapatikana, la, bali ni katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu katika hali ya kianga tunafahamu kwamba hizi tunaita kwa kizungu eclipse hupatikana mara kwa mara, lakini utabiri ni kwamba zitapatikana katika mwezi wa Ramadhani na katika tarehe maalum. Kwa hivyo mtangazaji wetu ajue kwamba hiki kitabu sasa kwa upana mkubwa kinaeleza ile bishara muhimu. Kwa hivyo tunamwomba kwamba asiondoke, bali afuatilie mazungumzo haya mpaka mwisho, ajue kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alibashiri nini kuhusu Imam Mahdi. Na pia Sayyidna Ahmad alayhi salam amejibu ule upinzani na kukosoa wale wafasiri ambao wameifasiri hii hadithi kimakosa. Kwa hivyo amewajibu vizuri na kuwapa tafsiri sahihi ya bishara hii ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kwa muktasari, nafikiri bwana mtangazaji, hiki kitabu kinaeleza kuhusu bishara hii. Asante sana mwalimu Said.
Na Mwalimu Sahib, hebu tuelezee kwamba kujitokeza kwa Hadhrat Masih Maud alayhi salam, je, kunafananishwaje na ujio wa Nabii Isa alayhi salatu wassalam, na ni matukio gani ya kimaumbile yaliyoelezea au yameelezea ulimwengu katika ujumbe wake, sawa na maelezo ya Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad, sawa na kitabu hiki cha Nurul Haq sehemu ya pili? Asante sana bwana mtangazaji. Ujio wa Hadhrat Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam katika kitabu cha Nurul Haq sehemu ya pili, ndani yake mumeelezwa mfanano baina ya Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam na Nabiiullah Isa alayhi salatu wassalam. Wanafanana kivipi? Katika vile ambavyo kwamba walidhihiri, kuna ishara fulani za kimbingu ambazo kwamba ziliwatangulia. Naam. Nabiiullah Isa alayhi salatu wassalam, yeye alitanguliwa na nyota. Naam. Nyota ya Bethlehem. Naam. Ambayo kwamba nyota hii iliwaongoza mamajusi. Sasa nyota hii ilikuwa ni bishara ama ilikuwa ni alama ya kimbinguni ambayo kwamba ilimdhihirikia Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Hivyo Hadhrat Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam, na yeye pia kuna bishara ya mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo kwamba ilikuwa ni lazima imdhihirikie wakati ule wa madai yake. Na Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam, hii kupatwa kwa jua na mwezi ni miongoni mwa bishara ambazo kwamba zilitabiriwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni ishara ya kimbinguni pia vile vile, ili kwamba iweze kuonekana kwamba kuna uwiano wa kiufanano baina ya Nabii Isa alayhi salatu wasallam wa kimaumbile na Nabii na Hadhrat Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasallam. Kwa hivyo hii ikatimia wakati wa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasallam, na baadaye akawaomba wapinzani wake kwamba walete mifano, wajaribu kuleta mifano ya nabii ambaye kwamba amedhihirikiwa, ama hadithi ambayo kwamba inaeleza kama kuna nabii yeyote ambaye kwamba alipata mfano wa namna hii, wajua na mwezi kupatwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hakukuwa na hali hizi. Akaweka pia na changamoto zake, akasema kwamba yeyote ambaye kwamba yeye atakuja akanushe kitabu cha Nurul Haq, maelezo yaliyoko ndani yake, yeye atapewa rupia 5,000. Na akasema kwamba yeyote ambaye kwamba yeye ataleta tafsiri ya neno kamar tofauti na kamar ambayo kwamba imetajwa mwanzoni mwa kupatwa kwa mwezi jinsi ilivyo, lakini alete yake tofauti na ile ambayo kwamba imeletwa na Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam, akasema kwamba yeye atampatia rupia 1,000 pia vile vile. Kwa hivyo bishara hii iliwiana kabisa na ile ya Nabii Isa alayhi salatu wasalam kuhusiana na nyota ile ya Bethlehem ambayo kwamba ilimdhihirikia Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Hadhrat Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam, na yeye pia alidhihirikiwa kupatwa kwa jua na mwezi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo bishara hii ilipojitokeza waziwazi hivi, ikabidi sasa itangazwe ili kwamba watu wapate kujua ukweli uko wapi. Ikachapishwa kwenye magazeti yale ambayo kwamba ni maarufu kama vile Civil Military la Lahore. Hili ni gazeti fulani ambalo kwamba lilikuwa liko kule Lahore, ikachapishwa humo ndani na ikatawanywa sehemu mbalimbali, na watu wakaijua bishara hii kwamba imetimia barabara dhidi ya Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wasallam. Kwa kweli Mwalimu Sahib umeelezea kwa ufasaha sana, na bila shaka hata mimi mwenyewe napata elimu ya ndani, na ni matumaini pia mtazamaji pia anaelimika pia. Na Mwalimu Sahib, labda kama kuna jambo la kuongezea, na naona ni kama unataka kuongezea kitu, hebu kuwa huru Mwalimu Sahib. Labda kwa muda kidogo tu bwana mtangazaji. Bishara ya kimbingu ni jambo ambalo yeyote mwenye kutafuta haki hawezi kupinga. Kwa mfano Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam amedai katika sehemu nyingi kwamba alikuwa ni mfano wa Nabii Isa alayhi salatu wasalam, na tunaona katika bishara hii kuna kufanana kwa hali kubwa sana, kwamba Nabii Isa alayhi salatu wasalam alitanguliwa na ile nyota wakati amezaliwa, na wale mamajuzi wakafuatana na ile nyota mpaka Bethlehem alikozaliwa Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Na hawa ni watu ambao ni wataalam wa mambo ya kiroho na mambo ya kianga, kwamba kukitukia jambo fulani linaambatana na alama fulani. Na tunaona tena kwamba wakati Sayyidina Ahmad alayhi salam amekuja, tena alama nyingine kubwa ya kimbingu inatokea. Yani ule mfanano wao ni mkubwa
sana, na yeyote ambaye anatafuta ukweli bila shaka hawezi kukataa. Jambo lingine ni kwamba Sayyid Ahmad alayhi salatu wasalam ametoa changamoto kwamba atakayeleta hii tafsiri neno kamar katika mwanzo ule mwezi mdogo wa mwezi, basi atampa rupia 5,000. Ina maana kwamba neno hili kamar linatumika kwa mwezi mpevu, mwezi uliokuwa tayari mkubwa, na tunajua kwamba mwezi ambao ni mdogo unaitwa hilal. Kwa hivyo hadithi inaeleza kwamba lazima mwezi huu utapatikana katika siku ambazo zimesha songa katikati ya mwezi. Kwa hivyo ni mambo ambayo ni ya wazi sana bwana mtangazaji, ambayo yote ambaye anatafuta ukweli hawezi kuyapinga. Asante sana Mwalimu Saib, na kwa kweli umechangia pakubwa sana na hata umenielimisha, na sasa hivi pia mimi nitakuwa nimeshapata picha kwamba hizi zile vile vya kimbingu hivi ambavyo kwa mfano mwezi, nyota ni vitu au viumbe ambavyo vimeumbwa na Mwenyezi Mungu, na anayeviendesha ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mwenye kusema kwamba vitatokea wakati fulani ni Mwenyezi Mungu, na bila shaka ilikuwa katika mamlaka ya nani? Ya Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, hebu unaweza kutuelezea pia kuhusiana na ule utabiri wa kupatwa kwa jua na mwezi na katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, unahusianaje na ujio wa Hadhrat Masih Maud alayhi salam, na je ulitimizaje hii bishara? Hadhrat Masih Maud alitimiza vipi hii bishara hii katika enzi zake au katika uhai wake? Asante sana bwana mtangazaji. Hii bishara namna ilivyojitokeza ni bishara ya wazi sana. Na Sayyidna Ahmad alayhi salatu wasalam ameifafanua kwamba inaambatanaje na kuja kwake. Amesema kwamba bishara ilikuwa ni wazi kwamba ikitokea lazima kuwe na mtu ambaye amedai kwamba ndio Imam Mahdi. Alafu bishara itokee katika mwezi wa Ramadhani, katika zile tarehe ambazo zimeelezwa. Sasa Sayyidna Ahmad alayhi salatu wasalam alipodai kwamba yeye ndio Imam Mahdi, basi hii bishara ilitokea, na wala hakuna yote alikuwa kwamba amedai kwamba yeye ndio Imam Mahdi. Kwa hivyo inajitokeza wazi kwamba huyu alikuwa ni Mahdi wa ukweli. Pili, ikatokea sawa katika zile tarehe ambazo zilielezwa. Tulivyosema ni kwamba wakati wote ukisikia kwamba mwezi umepatikana ni katika hizo tarehe 3, 13, 14 na 15. Ikapatikana katika tarehe ya kwanza, ndivyo bishara inavyosema, tarehe 13. Ukisikia wakati wote kwamba jua limepatwa ni katika hizo siku 3, 27, 28 na 9. Sawa na bishara jua likapatikana katika hiyo tarehe katikati 28. Kwa hivyo kuafikiana kabisa na ile bishara ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu iwe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo Sayyidna Ahmad alayhi salatu wasallam anaeleza ile bishara kwa namna ambayo mtu yote ambaye anatafuta ukweli atakubali. Sababu kama kungekuwa na yote aliyedai, basi wangesema kwamba kuna mwingine amedai sehemu fulani, lakini yeye peke yake aliyedai kwamba ndio Imam Mahdi, na Mwenyezi Mungu akadhibitisha hii hoja ya nguvu kwa huyu mjumbe wake alayhi salatu wasalam. Alafu kuna wale wafasirina wa hadithi pia ambao walikuwa wameielewa vinginevyo. Kwa hivyo Sayyidna Ahmad alayhi salam akawaweka sawa kwamba mradi wa hii utabiri ni upi. Kwa hivyo kwa uwazi sana bwana mtangazaji, hadithi ilitimia yenyewe, ambapo wale ambao ni wakutafuta ukweli walikubali na wangekubali, sababu ni kitu kilionekana kila mahali, na namna Mwalimu Saba alivyoeleza ni kwamba ilichapishwa hata katika magazeti maarufu ya India, na watu wengi wakapata kusoma. Wale hata ambao hawakuiona kwa macho walipata kusoma kwenye magazeti. Kwa hivyo iliafikiana vizuri na ujio wa Sayyidna Ahmad alayhi salatu wasalam. Asante sana Mwalimu Saib kwa kutolea maelezo ya kina sana kuhusiana na hii bishara, na kwa kweli hata hivyo mimi mwenyewe napata elimu kuwa lazima kama Mwenyezi Mungu alikuwa ametoa bishara fulani kupitia mjumbe wake, lazima itokee, na haikuangi jambo la kawaida kutokea, kwa maana huyu anakuwa ni mtu ambaye amesaidiwa na Mwenyezi Mungu na inatimiza ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asante sana Mwalimu Saib. Na Mwalimu Saib, hebu utuelezee kuhusiana na kupatwa kwa jua na mwezi, yani kupatwa kwa jua na mwezi mwaka wa 1894 na ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kulitimiza vipi ama kulitimia vipi kama ni ishara ya kiungu kwa ajili ya kudhibitisha yale madai ama kuunga mkono madai ya Hadhrat Masih Maud alayhi salam, na alitumia vipi hali hii kwa kosoa ama kwa jibu wale ambao waliokuwa na mkosoa Hadhrat Masih Maud alayhi salam?
Asante sana ndugu mtangazaji. Hadhrati Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam, mwanzilishi mtukufu wa Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya, alipokitunga kitabu hiki katika sehemu yake ya kwanza, naam, na hata katika sehemu yake ya pili, naam, kitabu hiki cha Nurul Haq, ndani yake alielezea mambo adimu sana ambayo kwamba hayapatikani na mtu mwingine yeyote. Naam. Nieleze tu kwamba hadithi hii ama bishara hii ya mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa namna ilivyoelezewa ndani yake, ni kwamba Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam alieleza ni jinsi gani ilitimia. Hadithi hii ama bishara hii ilimdhihirikia Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam na ikampa nguvu sana kwamba yeye alikuwa yuko kwenye bahari ile ya kuogelea katika habari ya mambo ya ghaibu, mambo ya kiroho, mambo ya kimungu, kwa sababu nabii asiyekuwa mkweli hawezi kuja na ishara. Lakini yeye ilithibitika kwake, na ilikuwa ni kilio tu cha watu wengi sana. Wanazuoni wanasema kwamba kama yeye amedai, mbona bishara hii haijatimia? Kumaanisha kwamba bishara hii walikuwa nayo hata hao katika maktaba zao. Ndani ya kitabu cha Darqutni, Sayyidina Ahmad sallam, yeye katika kutafuta hii bishara aliipata ndani ya kitabu hicho. Sasa inaelezea kuhusiana na kupatwa kwa jua na mwezi. Sasa walikuwa wanaijua. Wakati Sayyidina Ahmad sallam anadai kwamba ni masihi wa zama, walipiga kelele, maana ilikuwa haijatimia. Wakapiga kelele wasema kwamba ni mdai wa namna gani huyu ambaye kwamba bishara hii haijatimia. Walikuwa na hali kama hizo. Hadhrat Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam ikamdhihirikia. Sasa ilivyomdhihirikia, wale wapinzani wakashikwa na haya na aibu kubwa sana. Hata nakumbuka kuna shekhi mkubwa sana huko Lahore, alipanda juu ya paa ya nyumba yake, akaanza kupiga kelele akilaumu bishara hiyo imetimia vipi kwa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam. Hii inamaanisha wazi kabisa kwamba walikuwa wameshiwa na hoja kabisa, lakini pia walikuwa wanaamini kwamba hii bishara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ya kweli. Sasa Hadhrat Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam, wale wapinzani wale wakubwa aliwaalika, wakaja pale, akawapatia changamoto, akawaambia kwamba atakayeleta hadithi ambayo kwamba inataja kupatwa kwa jua na mwezi, kando na ile lakini ilitimia pengine kwa mdai mwingine yeyote huko nyuma, alete ile hadithi, lakini hawakuweza kuleta. Akasema kwamba atakayeleta atampatia rupia 1500. Kisha neno Kamarun, kama mwalimu sahibu alivyoelezea, alisema kwamba atakayeleta mfano kama huu ambao kwamba ulitimia wakati wa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam wa Kamarun, katika siku za mwanzoni mwa kupatwa kwa mwezi, sawa na bishara inavyosema, basi mtu alete tafsiri ya neno Kamarun kwamba sio mwezi mpevu kando na hilali, ni tofauti na, sio mwezi mpevu. Neno Kamarun alete shahidi mtu huyu. Sayyidina Ahmad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mtu huyu atamzawadi na rupia 1000. Sasa Hadhrat Sayyidina Ahmad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuweka changamoto hizi, hakuna hata mmoja katika wale wanazuoni wote ambao kwamba aliwaita na wale mapadri ambao kwamba aliwaita katika ungamano hilo, hakuna hata mmoja ambaye kwamba alikuja kuleta kuainisha madai ya Sayyidina Ahmad alayhi salam kwa shahidi wake ambao kwamba pengine ameupata mahali fulani. Hali hii ikampa nguvu ya kiroho sana Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam, na watu wakaanza kupata kujua kwamba kumbe Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam alikuwa nabii mkweli, mwakilishi wa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutokana na kutimia kwa bishara hii ya kiungu iliyotabiriwa na mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asante sana Mwalimu Saib kwa maelezo yako ya ndani yanayohusu maelezo ya Hadhrat Masih Maud alayhi salam kuhusiana na kitabu hiki ya Nurul Haq. Asante sana Mwalimu Saib, umeelezea sana kwa upana, na hata mimi napata elimu, na nina imani pia mtazamaji atakuwa anatufuatilia na atakuwa anapata elimu ya ndani ya kitabu hiki cha Nurul Haq. Na naomba tufafanulie kuhusiana na ile hadithi inayosema kuwa mwezi utapatwa katika siku ya kati, na ni upi? Na Hadhrat Masih Maud alayhi salam aliuelezea vipi katika kitabu chake hiki cha Nurul Haq? Ameelezea vipi hadithi ya kupatwa kwa jua na mwezi? Asante sana bwana mtangazaji. Jambo
muhimu ambalo watazamaji wetu wanafaa kufahamu ni kwamba, kabla nijibu swali lako, ni kwamba hiki kitabu Daraqutni kilikusanywa miaka mingi sana kabla ya Sayyidna Ahmad alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo ni kitabu ambacho kilisha shuhudia kwamba hii bishara itatokea. Kwa hivyo hakuna vile mdai yoyote ambaye angesema kwamba labda huu Sayyidna Ahmad alayhi salam ameingiza haya maneno mwenyewe au ameyabuni mwenyewe. Ni kitabu cha kitambo sana. Kwa hivyo bishara hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza kwa ufasaha mkubwa na aliilenga hasa kwa Imam Mahdi, kwamba kwa ajili ya Mahdi wetu. Kwa hivyo siku akitokea Imam Mahdi kwamba hii bishara lazima itatokea. Na namna alivyoeleza Maalim Saib ni kwamba hata wale maulama ambao walikuwepo walijua na walikuwa wakiingojea. Sasa walileta kama hoja dhidi ya Sayyidna Ahmad alayhi salatu wasalam, kama wewe ni Imam Mahdi, ile bishara kupatwa kwa jua na mwezi kwa wapi? Ushafahamu? Sasa Mwenyezi Mungu akaileta hii bishara wakati Sayyidna Ahmad alayhi salam alivyodai kwamba ni Imam Mahdi. Sasa wale waliokuwa wakiomba tena wakakereheka. Na mmoja wao ni yule bwana Muhammad Hussein wa Batala, ambaye alihangaika sana, akasema kwamba sasa jamani, watu watapotea. Ushafahamu? Sasa badala ya kusema kwamba sasa watu wataongoka sababu bishara imetimia, akaona kwamba imetokea kwa mtu ambaye hakumtarajia. Kwa hivyo ni bishara ambayo Mwenyezi Mungu alileta sawa na wakati na sawa na ubashiri wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kulitokea changamoto katika kufasiri, sababu anayetaka kukataa kitu lazima alete hoja mbalimbali. Kwa hivyo wale maulama walikuja na tafsiri zao mbalimbali kueleza ile hadithi. Lakini Sayyidna Ahmad alayhi salatu wasalam, kwa kuwa elimu yake alipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu na alipata msaada wa Mwenyezi Mungu katika kueleza hoja, basi akamueleza maelezo kamili ya hizo tarehe. Akamueleza kwamba katika hii tarehe zenye kufuatana hizi, namna tulivyoeleza kule mwanzo, kwamba hii tarehe 13, 14 na 15 kwamba mwezi unapatikana hiyo tarehe ya kwanza. Kwa akawaambia kwamba tarehe ya kwanza katika hizi ni 13. Alafu katika kupatwa kwa mwezi kwamba tarehe ya katikati ni hivi. Akawaeleza kwamba sawa na utaratibu wa elimu ya kianga ni kwamba mwezi upatikana katika hizi siku 3, tarehe 27, 28 na 29. Kwa hivyo Sayyidna Ahmad alayhi salatu wasalam alilinganisha yale maelezo yake na maelezo ya wale astronomy, wale wataalamu wa mambo ya kianga, kinyume kabisa na ile elimu tupu ambayo walikuja nayo hawa maulama. Kwa hivyo Sayyidna Ahmad alayhi salatu wasalam akafafanua vizuri kwamba kulikuwa na alama 4 katika hiyo bishara. Ya kwanza ni kupatikana kwa mwezi usiku wa kwanza. Ya pili kupatikana kwa jua siku ya katikati. Ya tatu ni kupatikana katika mwezi wa Ramadhani, alama itokee katika mwezi wa Ramadhani. Na mwisho na muhimu kabisa ni kwamba lazima uwe na mdai. Lazima uwe na yule aliyedai kwamba ndiye Imam Mahdi. Kwa hivyo alifafanua hii bishara kwa namna ambayo iliwatia moyo sana wale wafuasi wake, ingawaje nao maadui walikirihika. Lakini Mwenyezi Mungu amesema kwamba atatimiza ile nuru yake hata kama wale washirikina watachukia, lakini Mwenyezi Mungu kazi yake ni kutimiza zile bishara zake. Kwa hivyo kwa ufupi, Sayyidna Ahmad alayhi salatu wasalam alieleza hii bishara kwa njia hiyo na akaeleza zile alama ambazo ziliambatana na hiyo bishara. Asante sana Mwalimu Saib, kwa kweli umetuelezea kwa upana zaidi kuhusiana na jambo hili, na sasa hivi nitakuwa nimeshapata picha kwamba kwa kweli huyu Hadhrat Masih Maud alayhi salam aliweza kugidhi hizo vikezo vyote ambavyo vilivyokuwa vimewekwa sana maelezo yako kupitia ile elimu ya Nurul Haq ambayo ni elimu ya Hadhrat Masih Maud alayhi salam. Asante sana Mwalimu Saib. Na Mwalimu Saib, unaweza kutuelezea kuhusiana na hii hadithi ambayo tunaizungumzia? Hebu tuainishie na utubainishe kwamba ni hadithi gani hii Mwalimu Saib? Hadithi hii nitanukuu bwana mtangazaji. Inasema an Abi Ja'far Muhammad bin Ali alayhi salam qal innal mahdiyina ayatayn lam takuna mundu khalaqa Allahu as-samawati wal ard yankasifu al-qamar li awwali laylatin min Ramadan wa tankasifu ash-shamsu fi nisfi minhu wa lam takuna mundu khalaqa Allahu as-samawati wal ard. Tafsiri yake ni kwamba Abu Ja'far Muhammad bin Ali, amani iwe juu yake, alisema kwa Mahdi wetu kuna alama 2 ambazo hazijawahi kutokea tangu kuumbwa kwa mbingu na ardhi. Mwezi utapatwa katika usiku wa kwanza wa Ramadhani,
na jua litapatwa katikati ya mwezi huo, na hizi ni alama ambazo hazijawahi kutokea tangu kuumbwa kwa mbingu na ardhi. Sunan Darqutni, Kitabu Ladain, Salatul Khusuf wal Kusuf. Sasa hii ndiyo hadithi ambayo kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweka kama kigezo cha ukweli wa mdai ambaye kwamba angetokea baadaye baada ya kutoweka kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tena ndani ya hiyo hadithi kama tulivyosikia inasema walam takunna mundu khalqi samawati wal ardh. Yani haijawahi kutokea kwa mdai yeyote tangu kuumbwa kwa mbingu na ardhi. Inaonyesha kwamba bishara hii ilikuwa ni bilkusus kwa ajili ya yule mdai atakayetokea zama za akhiri zamani. Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wasalam, sawa na vigezo ambavyo kwamba vimetajwa na Maalim Sahab, vinaonyesha wazi kabisa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema kwamba lam takunna mundu khalqi samawati wal ardh, ilikuwa hii ni bishara ambayo kwamba imelenga Sayyidina Ahmad alayhi salam, na ilikuwa haitatimia kwa mtu mwingine yeyote. Ndio maana hata alipoweka hizo changamoto Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam, hakuna hata mmoja ambaye kwamba aliweza kuvunja hayo maswali yote ambayo kwamba aliyadai Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam. Hakuna hata mmoja ambaye kwamba aliweza kuvunja na kuiweka changamoto hii, kuziainisha changamoto hizi kwa ufasaha wa lugha ya Kiarabu ama kwa ishara yoyote pengine kwenye vitabu vyao ambavyo kwamba wanavijua kwamba hivyo vinaweza kuwasaidia katika hoja. Kwa hivyo hii hadithi ni hadithi muhimu sana na ni ishara ya kibinguni inayothibitisha ukweli wa Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wasallam. Asante sana Imam Saib. Kwa kweli umetuelezea na umetufanulia hii hadithi na ilikuwa na maana gani na ina hekima gani, kwamba haikuwa itokea tangia kuumbwa kwa mbingu na ardhi, na ilitokea tu wakati wa Hadhrat Masih Maud alayhi salam. Asante sana walimu wetu wapendwa, muendelee kuja hivi. Kwa kweli mna elimu nyingi na najua kweli mna mengi ya kutueleza, lakini kulingana na muda hataweza kuendelea kwa sababu muda pia umeweza kutupa kizoko. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awajalie kila laheri, muendelee kubarikiwa. Asante. Naam, ndugu mpendwa mtazamaji wa MTA Africa, nashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi, na ni matumaini kwamba sasa hivi umeshaelewa yale madhumuni yaliyoelezewa katika kitabu cha kwanza Nurul Haq sehemu ya kwanza na sehemu hii ya pili ya Nurul Haq ambayo tumeielezea, na alhamdulillah utakuwa umeshaelewa kwamba ulikuwa muendelezo wa maelezo ya Hadhrat Masih Maud alayhi salam, na alhamdulillah utakuwa umeshapata mwanga na umeelimika kweli kweli vilivyo. Naendelea kaa vile vile pia na ukuwa mtazamaji wa MTA Africa, tunazidi kukuandalia yaliyo bora, yaliyo mema na yaliyo na elimu zaidi kuhusiana na elimu ya maktaba ya Hadhrat Masih Maud alayhi salam. Mwenyezi Mungu akujalie kila laheri na ili uendelee kukaa nasi katika MTA Africa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. आज़मान वाले ये नुस्खा भी आज़मा, आज़मान वाले ये नुस्खा भी आज़मा।